francés. Sal, carib. Kuna dana itafuta ya malezi. Iya. Anaumwa nani? Mama mimi. Vipi, cheti cha hospitali ni kwapi? Cheti? Ya, yani cheti ambacho umeandikiwa na daktari kwamba hichi ni cheti ambacho unatakiwa uende kununua dawa. Mimi unajua kusoma? Najua, of course, ndo maana niko hapa. Unajua kusoma kweli? Hapo nje umeandikaje? Duka la dawa. Na mimi nimekuja kununua dawa. Nipatie dawa. Hicho ni kinyume na utaratibu kabisa. Umeona? Unatakiwa kutoka hospitalini ukiwa na cheti cha daktari. Ndio uje kwangu hapa niweze kuhudumia dawa. Lakini kwa msiwezi kufanya hivyo. Kwa sababu ni nyuma ni kinyume na utaratibu. Ha? Nipatie dawa. Era ninayo. Nipatie dawa ili ni duka la madawa. Wewe dada wewe. Wewe unajua maradhi yako kweli? Naumwa, malaria. Ah, yeye una yeah. Shinga. 2000. Sasa nisikilize. Matumizi ya dawa hiyo. Unatakiwa itumie mara mbili kwa siku. Asubuhi na jioni usiku. Lakini sasa hakikisha uwe umekula, umeshiba, umekunywa maji ya kutosha. Na hii biashara yako hii ya mboga mboga yeye kupita juani kwa leo inabidi ustopishe, yani uache. Upumzike kwanza mpaka uhakikishe umepona. Sawa. Zingatia unaokuambia. Dada vipi? Kichwa. Kichwa kinaniuma. Nimekunywa dawa za malaria. Dada. Dada. Majirani, msaada. Dada. Dada. We dada. Majirani huku. Pole sana binti. Asante. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Mimi naitwa Asmani Manamba. Wewe mwenzangu unaitwa nani? Mimi naitwa Minza. Ni mwenyeji wa mkoa wa Tarime. Hapa Dar es Salaam nimekuja kutafuta tu maisha. Ah. Mimi hapa Dar es Salaam ni boni hia hia. Imeonekana una malaria kali sana. Na wewe umekunywa dawa ukiwa unazunguka barabarani kwenye jua kali na ukiuza uza zile mboga, imekupelekea wewe mpaka amefikia hali ya kupoteza fahamu. Ndipo mimi tu wema wangu nikamwa nikulete hapa. Pia una gonjwa kubwa la kimataifa.
Ugonjwa gani? UTI sugu. Kwa hiyo inabidi upate dripu, upate sindano, na inabidi ulale hapa hapa mpaka kesho. Tutoloke tu hapa. Tutoloke? Kwa sababu gani? Maana hospitali za kulipia ni kama nyumba za wageni. Wanachaji kwa vitanda. Kumbe hofu yako ndo hiyo. Usijali. Mimi Asmani nipo, Asmani manamba. Nitakugaramia kila kitu mundani. Kuanzia sindano, kuanzia kitanda hata kikulaza wiki mbili, wiki tatu. Mimi nitajitahidi paka nije hapa nilipie. Sawa? Asante sana. Chuchuchu. Umesema minza? Haya, basi hamna shida. Vipi mwanangu? Umebadilisha biashara au umeamua kujiongeza? Leo nimefanya biashara. Na kweli leo nimeuza hapa lamba ulambo hizi mpaka zimeisha. Lakini japokuwa zimeisha sina hata hela. Sema mwanangu unaiusha kinyama yani. Yaani umeuza ice cream zote. Alafu unasema hela hauna. Sasa unamaanisha nini? Ujue nimetembea tembea zangu. Katika kutembea tembea zangu nikakutana na dada ambaye anaumwa. Sasa alikuwa anajisikia kizunguzungu sijui vipi, nimemkuta mimi kadondoka. Lakini mimi nina wema lakini sio sepetu, nikaamua nimsaidie. Nikamsaidia, nikampeleka hospitali. Kufika pale hospitali wakaniambia bwana huyo anahitaji apate huduma haraka haraka. Na mimi nikaona kwa kuwa ni binadamu na kusaidia wewe mbwela, ndio itashindikanika yule mtu mwanamke. Nikaamua nitoe tu zile hela zangu za lambo ulambo nikaacha tena pale. Ndio nimeacha nafanyiwa huduma kabambe, yani anatibiwa. Sema hiyo michalazo mwanangu. Alafu sio poa. Kwa hiyo unanichalazia kwamba mimi unanihifadhi mundani, si ndio? Mimi unanihifadhi. Mimi si rafiki yako. Sema tunaishi wote mundani. Basi nakuweka. Mimi unieki, tunaishi wote. Kumbe tunaishi wote. Tunaishi wote. Habari iko hivyo. Mwanangu wewe Yesu kinyama. Mimi ujue kidogo na kiroho kile cha imani kile ninacho. Kwa sababu unaambiwa kanisani siko watu wema. Ila kutokana na mahubiri ya padiri yale yanamfanya mtu kuwa mwema. Kwa hiyo mimi kidogo nimeishi maisha kanisani, unaambiwa msaidie jirani yako kama unavyojisaidia. Msijali kuhusiana chakula wala mavazi. Mavazi ni bora kuliko ni chakula. Hata mimi Mungu pia ananisamini. Na hapa mwanangu inaonekana leo beseni la mboga, kesho dela, kesho kutwa yeye mwenyewe. Kwa hapa nijipange kabisa yani mzee. Wewe unafikiri mimi limbukeni? Mimi sio limbukeni wa wanawake. Mimi ni mtulivu niliotulia. Mwanamke hawezi kuja kukaa hapa wewe. Mwanamke ataenda kukaa huko. Akiniuliza bwana unaishi na nani? Nitamwambia mimi naishi na rafiki yangu Mbwela wa Mbweleka. Kwa hiyo hata kama ikitokea wewe akaja humu ndani, tunaweka pazia kati, wewe unakaa huko, mimi nakula chakula ndani. Japokuwa wanasema eti kizuri kula na nduguyo. Wewe vumilia hivyo hivyo. Jikaze wewe mtoto wa kiume. Sawa? Hivyo kama leo mboga hatuna, mimi mboga ndio hiyo, tukaongezee damu. Minza, habari za asubuhi? Mimi nishakwambia tangia jana tutoroke. Wala kuambishi. Mimi sio kama nabisha Minza. Mimi ninachoangalia tu usalama wa afya yako. Sasa imekuwaje? Nishagombana na mtu wa mapokezi. Mimi nataka niondoke, ananizuia. Kwa sababu gani? Ananiambia mume wako hajalipa hela matibabu na kitanda hujalipa pia.
Ah, huyu daktari inaonekana kabisa tena ananitabiria mema tena. Maana anakuambia kabisa, "Oh, mme wako hajalipia hela ya kitanda." Haya, mimi mme wako nishafika sasa. Niambie, tukimaliza hapa tutaenda wapi? Yaani bado unataka kufuatana na mimi tu? Wewe lipa mimi niondoke zangu. Ninza. Mtoto atalime. Eh? Mkulia. Ananipa sana taabu mtoto. Yaani juhudi zote ninazozionyesha lakini kwake hata azijali wala nini. Ah, huku kwenu tena kumetulia sana. Kwenu nyinyi kwanza kusafi, yani kupo raha mustare, kulikoni kule kwetu. Kule kwetu hawafanyi usafi, hatuishi kuugua marazi ya kila aina, yani kupo kupo tu. Lakini kwaka, raha. Hapo hivu tutaandaa mambo ya swimming pool kwa ajili ya kuogelea ogelea tena. Au unasemaje? Ah, karibu hapa ndo chumbani kwangu nilipopanga. Nipanga chumba kimoja hapo hivyo bwana. Asante. Asante mama. Tunaogelea tena. Mbona kufuli alifunguki? Au utakuwa una mtu wewe? Maana naona kabisa ile kufuli, hem badilisha funguo. Kwani nyinyi mnaishi wangapi huko? Naishi peke yangu. Basi ili hapo inaonekana kabisa kwamba kuna mtu hapo unakaa naye na afuka kubadilisha ile kufuli, ndio maana alifunguki. Mimi mwili wangu bwana wa mapenzi, wa mahabati. Kama kuna mtu mwingine bora uniambie tu kwamba nianze kujipanga kwa ajili ya kukimbia tu. Sawa? Niko mwenyewe. Mambo Minza. Waa chumu. He? Mbona kufuli langu hapa alifunguki? Si unajua mama mwimba yetu tutachenga. Amebadilisha kufuri kwa kuwa anakudai kodi yake. Tatuchenga. Hivi tatuchenga njui vizuri eh? Tatuchenga njui vizuri eh? Hajamjua mkulia ni nani eh? He. Hajauliza hapa mtaani Miza ni nani eh? Sasa akija atanitambua. Atanieleza vizuri. Kwa nini kafunga chumba changu? Kwa sababu zipi? Atakuja kunieleza. Wewe tatuchenga, tatuchenga. He. Mamlaka hayo amempa nani? Wewe chum, bwana Ngosha amefika hapa? Hapana, hajafika. Ai, huyu bwana naye damu yake imelala. Kaniambia oh, kuna mteja, si wa chumba, si nini. Mimi najua anakuja kupata hela zangu. Mbabai huyu bwana mpaka sasa hivi hajafika. No! Wewe tatuchenga. Alikwambia badilishe kufuli ya chumba changu ni nani? Yaani unaniuliza uliza hivyo kama nani kwa mfano? Eh? Mlisi wa nyumba, mbeba tofali au kama nani? Eh? Wewe unajua nakudai. Kila siku wa bibia kukopa. Oh, leo vitembele vimebaki, si mchicha umebaki, mimi tena nakuonea huruma mama, matatuchenga, oh nachukua na ile minani yako tena mitembele naenda kujaza damu nyumbani. Kila siku nimechoka. Hivyo nimeenda hospitali ameniambia una damu ngoo inatosha. Kwa hiyo nilichofanya mimi, kufuli yangu iko wapi? Ngwe, sitaki mchezo na mtu. Upo? Kama unanidai ndio funga chumba changu, nimekwambia siku lipi? Eh? Nimekwambia siku lipi? Ah, na vitu vyangu umepeleka wapi? Hii, kwa vitu gani kwa mfano? Eh? Useme vitu, watu wajua hapa mi vitu labda misabufa, mi nini dada, mi friji. La! Kigodoro, tena kigodoro yenye cha ulimi. Kigodoro kipo bate bate. Ukilao kiamka mbavu zinakuuma. Vistuli vitatu jamani. Eh? Muoneni mwanamke mwenzenu. TV mchi 14 tena mchogo huo. Yaani zamani huko mambo yameshapitwa na wakati. La, no! Dada unajua kutumia uzuri wako. Mtoto minalali, mtoto mzuri, mtoto minywele, mtoto minyusi, lakini unajua kutumia uzuri wako unabaki kupayuka. Kijola chocho kila siku nikija kukutana kijola kiko una haya wewe. Yaani kiukweli yani kabisa wakati unachukua hivi vitu huko ndani ilitakiwa uwe na mjumbe
na yeye akiwepo. Wakati unachukua vile vitu na maandishi yanapita. Sasa huwezi kujua labda ana milioni 2, milioni 3. Kazi ficha chini ya godoro au kachana godoro kaweka hela zake au chini ya mto. Lakini wewe umechukua tu mamlaka haya, najipa mimi mwenyewe, nachukua vitu vilipomo ndani, unawenda kupeleka kwako. Utasurubiwa. Wewe sasa na unaona dandi ya gari kwa mbele, yani umelikuta tu. Ha. Ukajua mwanamke kumbe gari linakubomoa linakuumiza. Sikia nikwambie, umziki ulipoanzia wewe ujui. Naona umeuingilia kati afu unataka kuucheza. Afu miondoko yake ujui. Naomba utulie. Wewe unapomuona huyu mtu wa milioni 2, eh? Huyu wa milioni 2. Nisiwe mimi tatuchenga mtu mwenye nyumba zake mjini milioni 2, labda 2,000. La! Ovyo. Sasa nikwambie wewe bwana, mimi mtoto wa mjini, nimefuatilia taratibu zote. Nimekuja na mwenyekiti wa serikali za mtaa, tumefungua hapo huo mlango, nimechukua vitu, nimepeleka store upo. Kama mnahitaji hivyo vitakataka vyenu, eh? Vinavojaza nzi katika hii nyumba, mnilipe la yangu. Alafu mtapa hivyo vitakataka vyenu. Mpo. Minza. Huyu yuko sahihi bwana. Unaona? Na kweli anakudai. Ndiyo anandai. Na unathibitisha kabisa kamba anakudai. Ananidai. Aha. Na dawa deni ni kulipa Minza, sawa? Sisi acha tukajipange. Unaona, tukipata ile hela, tunakuja kukumpa huyo hela yake anokudai, tunachukua vifaa vyetu, tunaondoka navyo. Sawa Minza? Piga kelele kwenye nyumba zanza kulisi hapa mjini. Wewe! Hewe ngosha. Ah bwana unaletea ubabai. Wewe mpaka sasa hivi. Eh. Tokea ule muda ulioniambia unafika wewe. Mimi nimekuja hapa nimefika mapema na kuchamba tu nimewachamba. Yaani dada Boke. Hapa nilipo. Nipo kama kifaranga cha kuku kilichoachwa na mama yake. Sina mbele, sina nyuma. Yaani nimekuja tu nisaidie dada yangu. Hivi ba mwenye nyumba yako ana roho mbaya sana eh? Yaani amefungia vitu mpaka nguo zako. Yaani kafungia kila kitu. Hapa unaponiona dela hili hili moja ndio hili hili. Sina chochote. Kwani anakudaishi ngapi? Ah, anadai hela nyingi. Sijui 600, sijui 700. Du. Mdogo wangu Miza kwa usawa huu hiyo pesa ni nyingi sana. Yaani he. Haya, na uko hospitali, imekuwaje kuwaje? Kuhusu hospitali, huyu anaitwa Asmani Manamba. Huyu ndo mfadhili wangu, aliyeniokota, akanipeleka hospitali, amenilipia hospitali pamoja na dawa. Namshukuru Mungu. Asante sana Mungu. Pia kaka Asmani karibu na asante sana kwa msaada wako. Ah, usijali. Leo mimi nimemsaidia Minza. Na Minza naye atakuja kumsaidia Asumani Manamba. Ni kweli kabisa. Haya mdogo wangu Minza, umejipangaje? Ah, yaani dada, mimi hapa ndo nimekuja. Kama nilivotoka kule kwetu Talime, siku ya kwanza ukaja ukanipokea. Naomba tu na pia unisaidie, unipokee, nianze maisha yangu na upya hapa kwako dada. Kwa hilo mdogo wangu aliwezekani. Kwa sababu, maisha nilikuwa nayo sasa, sio sawa na zamani. Mwanzo nilikuwa na shemeji yako. Tunaishi vizuri tu, nikakupokea. Ulikuwa unalala sebleni, mimi chumbani. Sasa leo hii mdogo wangu, na chumba hichi kimoja. Sina maisha yote, unaona? Biashara mpaka sasa hivi hapo. Vimeng'ona hapo, hamna hata mteja ambaye anakuja kumalizia. Na watoto wawili nasomesha. Pia bado mzigo uje juu mwingine wako wewe. Na usha kuwa mtu mzima, usha kuja kwenye jiji, baada upambane, unataka tena urudi kwangu hapa. Hicho kitu hapana.